Now, the government has intensified efforts to locate two foreign nationals abducted in Moyale, Marsabit County on Monday. Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli and DCI Director Mohamed Amin visited Moyale today, that is Thursday, to oversee the search at the victims' South Korean missionaries, David Lee and his mother-in-law, Hiwi Sok Chion, were forcibly taken from their residence at the Oda Mission Church Secondary School compound around 9 p.m. The last signals from their phones were traced to double before they were switched off. Kuja kwa sababu tuone vile tutakavyo pata wale waliokuwa abducted, kwa sababu kuna timu tayari zinaendelea kuwafuata, investigation inaendelea, tupate kujua vile tutawapata tuwarejeshe familia zao. Kitu ya pili pia kuna visa mingi zinafanyika hapa za human trafficking, drug trafficking na mambo ingine mingi. But yote hiyo tumekuja hapa tuhakikishe inakoma. Kwa wale wa Korea wawili walio kuwa abducted, bado tunafuatilia, hawajapatikana, bado kuna leads ambazo tunafuata na imani watapatikana. Na pia tunaapili kwa wananchi, kama kuna mwenye na habari, apate kushare na serikali kwa njia moja ama nyingine, ili tupate kufanya. Kwa sababu ni mtu alikuwa hapa, yeye hayuko kwa siasa, missionary, amejenga mashule,